kaunti ya Kilifi wameaga dunia na 7 kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kilifi kutokana na kula uyoga wa mwituni wenye sumu. Msimamizi wa matibabu ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kilifi, Daktari Malik Uli Ashar, alithibitisha kuanga kwa watoto hao na kuongeza kuwa watoto wawili waliolazwa wako katika hali mahututi. Hadassah Crystal na maelezo zaidi. Kulingana na mmoja wa familia, Christine Furaha amesema kuwa watoto hao walienda kuvuna uyoga katika vichaka vya jirani kama kawaida na kusaidiwa na wazazi wao kuunda sayani hiyo. Walianza kupata kiungulia na kufika kwenye zahanati kabla ya hali zao kuwa mbaya na kusababisha vifo, huku wengine wakikimbizwa hospitalini. Hiyo huwa wanatunda tu kawaida, kila siku huwa yani mvua ikinyesha, kawaida mvua ikinyesha. Watoto huwa wanatunda, hata mama zao mara zingine wanaenda wakatunda. Sasa sijui hivyo zenye walienda wakatunda sijui ilikuwaje. Sijui ndio ilikuwa na sumu ama walikosea hiyo mtu kutunda. Daktari Malik, ambaye hakutaka kuonekana kwenye kamera kwa sababu za kibinafsi, alisema kuwa watoto hao waliaga dunia baada ya kupata madhara zaidi ya kula uyoga. Akaanza kutapika na kuharisha. Asubuhi yake dadake naye akashikwa nao kuharisha na kutapika. Ndipo jioni akapelekwa hospitali. Jioni ya Jumamosi akapelekwa hospitali, kulikuwa hakuna daktari. Akaenda kemesi, akapata dawa. Alivyorudi nyumbani, siku huo ikazidi hiyo, akalala. Kesho yake asubuhi ilikuwa Jumapili, akapelekwa hospitali ya Bamba. Hali yake ilizidi. Jana asubuhi akapata. Hadassah Crystal, Look Up TV. Na mtu kisonga.